Bana, mambo vipi mdau wa soka, karibu katika channel yetu, na pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari mbalimbali zinazo trendi, na sisi tutakusogezea hapa. Bana, baada ya mabingwa wa kihistoria klabu ya soka Yanga kufikia makubaliano ya pande zote mbili na aliyekuwa CEO wa klabu hiyo Senzo Mazingiza, na kwa sasa klabu ya soka Yanga imemteua Simon Patrick kuwa CEO wa muda tu, na tumeweza kuona makubwa ambayo ameyafanya CEO huyo Senzo Mazingiza, na kwa sasa aliamua kutokuongeza mkataba katika klabu ya soka Yanga. Lakini CEO huyo aliyekuwa CEO wa klabu ya soka Yanga aliweza kufunguka kuhusu usajili wa klabu ya soka Yanga, ambapo ameweza kusema usajili wa klabu ya soka Yanga ni mzuri, na wamemsajili mchezaji mkubwa Steven Aziziki, na pia kumrejesha aliyekuwa nyota wao Bernard Morrison. Na tumeweza kuona usajili huu kama umekuwa na utata kidogo, kwani na CEO huyo baada ya usajili huo aliweza kujiuzuru na kuto kuongeza mkataba mpya, na hii imeweza kuweka maswali mengi katika maeneo mbalimbali na kwa mashabiki wa klabu ya soka Yanga, na hii imeweza kuwapa maswali kujiuliza ni kwa nini usajili wa Morrison alivyosajiliwa Simba na yeye akaondoka, na usajili wa Morrison tena kusajiliwa Yanga na yeye akaondoka. Na tumeweza kuona tabia za mchezaji huyu Bernard Morrison ni tabia ambazo hazimridhishi mtu yoyote katika swala zima la kinidhamu. Na CEO huyo baada ya Morrison kutua Simba aliondoka, na baada ya Morrison kutua Yanga ameondoka. Hii inaleta picha gani? Wewe kama shabiki wa klabu ya soka ya Yanga na pia mdau wa soka, tunaomba utuandikie komenti yako hapo chini, na sisi tutapita nayo katika video ijayo, tutaonyesha maoni yako na wadau wataweza kuchangia maoni yao. Bana, usisahau